Hello, good people. Welcome back to Marking Scheme TV, the home of trending news. Kabla tuendele, please subscribe. Kare Nyamu, funga hiyo duka Samido. Men here think you are searching. Haya yalikuwa maoni ya netizens wakimwambia Kare Nyamu baada ya kushare picha yake na post moja kwenye ukurasa wake wa social media, pale ambapo alionekana akiwa amevalia skati ndefu yenye mkato mkubwa ambayo ilikuwa ikionyesha paja lake. Alicaption hii picha yake hivi: every word is tried and purified is a shield to those who trust and take refuge in him, Proverbs chapter 30 verse 5. Na akaenda mbele na kusema, leo mtuombe mafans wa Arsenal, tunapata maadui wengi sana. Hii picha yake ambaye alionekana akiwa amevalia skati iliweza ku create mixed reactions kwa mafans wake ambao alienda pale na kumkejeli na wengine wa kumkashifu kwa kuvalia hivi. Sweet Grammarless alienda pale na kusema, asante wenye wamezoom, Mungu anawaona. Sami Getao naye akasema, hiyo mguu stima zikipotea sinaweza mulika kama taa. Motura D Njao commented, I'm very sure kuna mtu mzima amezoom hali watu hawana kazi. Jomo Kenyatta Junior akakomenda na kusema, kwani uko soko tukununue ama? Moturia wa Mati went ahead and commented, nimekwama hapo kwa mkato. Na Ngoyo wa Botula commented, songeza tu Slit pale katikati tuone kinembe, ha ha ha. Ukiona comment nyingi hapa hazikufurahishwa jinsi ambavyo huyu seneta alikuwa amevalia. Guys, what's your comment about this photo of Kare Nyamu ambayo ina trend hivi sasa? Na kama wewe ni mgeni hapa, tafadhali subscribe for more updates.